Sasa sisi kwa sisi tunakulana. Kitu gani tunaua sisi tunakulana? Kitu gani? Government tulikuwa ndani. Sisi wenyewe tuliribu. Sasa wenyewe tunataka sasa pataka. Tutafanya nao. Juu tunataka tumbo hivi vile hivi. Mwanyapanga tumbo yaka ya bimbe, weka pembeni. Tutafatu mpaka nyumbani yangu. Kwa generali yote ya Uganda, mimi ndoguti ya kwanza kuitika mwezi. Muhozi. Hakuwa kwa power. Juu watu yote nasema, oh, muzea panataka kenda, wajinga gile najaru kutia president. President ya nani? Amin alikuwa president, alitoka hapa. Sasa weta toko huko kwa, wana kuja hapa, kufanya nini? Sisi kutachoka, oh, rangi sujukani, rangi gani, sapataka wapa. Hakuna rangi saleta basi kwenye wapa. Basi yonasimama mbele yetu, hakuna rangi saleta. Kijana yetu Jackson walipigana maofisis. Tunono Kampala. Wajinga nasema huwena danganika. Mungu nasema yeta kuwa na kijana yetu. Result ndio hii. Karibu election nakuja, kimbelebele wajinga watakuja kwenye hapa. Juhu anakua sisi kwa yes man. Sisi hapana yes man. Sisi watoto ya kuwa. Na watoto ya kuwa pana itika kwa. Hakuna mtu taitika sisi kwa simu tena. Wakana tunapigana vita hapa hawa hakuna. Watoto nakupa hapa hawa hakuna. Saiko wakati yetu watoto aruwe, tusimama mungu chini, idongo yetu. Sisi tukachakua nani tunataka, nani sapa mtaka. Na kwa hivi kama election nakuja, mambo kusakua kulia. Sisi yote ballot box ya Jackson. Na mbebe taanza tupa. Kelele yenu mipika kwa TikTok, mipika kwa WhatsApp, lakini hapana ingiza jina sasaya yangu ndani. Hapana ingiza jina Museze ndani. Hapana ingiza jina Mwonzi ndani. Hapana ingiza jina Bala ndani. Otabongwa. I'm very serious. NRM mpaka last. NRM mwe. Mwe. Museveni mwe. Igwee mwe. Bala mwe. Sasa ii maneno ya songi songi. Tutupa kwa shimu. Kwa kanisa atasema, tupa kwa shimu, mwaga Petro, piga moto. Na yetu sapa napisha na kibiriti, tunapiga na RPG. Alafu kansala, kukotu kansala, wangine nakuja kwenye na pesa, puwa murefu. Alamu na voti, kesho nakeukia njini. Mvoto watoto ya nyumbani, mwoneza pata kitu sasa hatima na pani. Watu ya mbume, musuridi nyuma. Sisi kuna njini, natatokuwa na njini. Na hatima iku hapa, ataki hapa nataka, yekusapita. Vote mwozi, vote atima. Tunasikilizana. Vote mwozi, vote atima.
Lakini magoti yako mengine utaenda kwa file mengine mengine. Mwana mdona kile kipindi yako. Kwa hivyo kuongea vingi vingi hapana jenga. Na lina pesa kwa kongole nyoto za zaliawa longoja makasi. Wanamende zula kisabibiku. Sumpa pesa za kutuyu yehe. Sumpa za kutuna bino piso petu ye. Mbuka ya pesa na bongo. Suki baraksida uyeo kuta na ganga muka mdabalo. Ome mwa mama. Mwoya kongolizi serious. Merci. Mabukolikolo. Kwa hivyo, washefu ninaona nini kwa hapa. Wazee yangu wa zamani, wakati niko mtoto ndani ya rua hapa, nyinyi ndio kwa mwaka yetu sasa. Sahihi mnasauzeka, sisi kwa huduma yenu. Na mke wazee akili, hapana kwenda kudanganya danganya watu, ule mbaya, chagua huyo. Wapa na Mungu. Mungu aliomba hatima na tutaenda na yeye. Hatima hii. Alo watu wa Mungu mpige kelele masikio mtakasikia mzuri. Hatima hii. Kanguta hii. Bado, bado. Mimi nataka sauti ya ile ya Arua. Tayari. Joan, oi! Museveni, oi! Bala, oi! Freedom Press, oi! Prince, oi! Nini, yote, oi! Namna mina sema, Simba, ilitoka Arua, lakini Simba nakaya Uganda yote. Mimi yangu wanaleta sisi yake kwake. Ama naleta sisi yake kwangu. Mimi na malizane pale pale. Okuwe mwaka miyamoja, ukuwe mwaka tatu. Kama kusangia kwa ndani yangu, mimi nazima kuzima. Hele watu ya pati ingine saibu na vimba kwa ru. Muvimbi. Igwee nasema, pati ingine muvimbi. Hapa ndio hakuna space. Alafu tunataka kama unachelewa, sitaka leta one party system. Nana support. NRM. Party yetu inaenda kubaki peke yake Uganda. Ile wengine mwanzo huwa. Mimi hapa na kuku kuna kilo ngapi? Mimi najua Museveni na mwozi. Juu Museveni alitia mtoto yake. Hata we baba yoyote uko na mtoto kama boxer zeka, wewe atia mtoto yako. Lakini kama anajua ndio atia mtoto wa mtu mwingine. Kwa hivyo watu wa Arua tuende na mambo Museveni alisema, kama inakama inatia mtoto yake. Tunaenda na yeye. Na yeye vile kama sasavuti yeye, asisahau sisi. Kama nasahau sisi, tutafunga airport yetu, tutafunga kwa kwachi. Kalamu miladi na jinima. Wede bine tana, bine tena, wede bine ini, nebubutu ini, midofunine ini. Abiju kalamutu spidi tu hini. Inabili di spidi di. Kaenta lukana sikaku lubambia. Endelea mabambia. Musu jede. Ai jede. Waze anakasa ditaku. Geta mtugea device. Yala. Rangi tanki jala tena kura falagu. Yala tena kura uru. Kena ruwa. Sika wai, tuende barabara moja. Kama zamani maji napita hapa,
alafu inakauka sana, maji yataendelea kwa ile njia. Lakini kama kuna blockage tutafungua wewe. Kwa hiyo kuongea mimi hapana za jenga kwetu Arua. Sisi wote tuungane chini ya movement mwaka hii tuone kama change meta kidogo inaweza kuwa. Na bala na Ajima na mimi tunataka invite vile mzee akuja hapa. Ile vitu aliomba almaambia ataleta hata kidogo yake alete. Alafu watu wa askari ya zamani vile huko muzee asisawa veterans wasisawa jindo wazee letu kwetu Arua tunasikianga wazee kama mzee anasema tunapata. Kwa hivyo naomba nyinyi musupport Muuzi, musupport Bala, musupport Jackson, musupport President mwenyewe. Hapana sauti Igwee. Support mbaya sana mtoto nyumbani. Ile mimi namwambia nyinyi inatoka juu. Hapana chini. Wenye nataka karibu mugati yetu. Mutakula sijui kitu gani. Mwache tunakula mugati, watoto wanaweza kuja kula mugati wakuje tukate kwao. Ndio hapo mimi napiga asante sana kwa Bala na timu yake. Mimi naona watu wa Kongo hapa. Mimi nasalimia hadi watu wa Kongo. Na Roma kuta. Na Roma kuta. Koboko mkono juu. Sukuma kilele ya koboko. Iyete. Maraja iko hapa. Maraja kilele ya maraja. Hapo. Watu yume. Yeye anapitanga. Ajumani Waluru iko Nebi Airi Betuna Mupiga kwa mama mkono Yalwa FDC Yalwa huko Mboga pana Ibanga. Leona nafasi tamu keki ya London, ya Amerika, ya Israeli, iko kwa NRM. Na nyinyi mwenye bado kuna wasiwasi pana jua, niende huko, niende huko, wakati ni wewe. Kugeuza rangi, hapana kugeuza roho ibaki na rangi. Mimi ni yellow. Upande ushuki, hakuna mtu atageuza mimi. Na wengine sasa mimi niko hapa. Kwa hiyo watu wa dini, masjidi vile, nataka rangi. Na rangi kwe yelo. Na chachi yote kwe. Mimi nataka Arua kwe yelo. Alafu tuone haki. Hapana hivi. Asante sana. Arua oye. Oye. Museveni oye. Oye. Watu navaa yelo kuna nyamaza huko kwenyu. Munavaa yelo alafu nasikia mambo ya yelo. Munalilala. Nataka mnasimama mnaruka jua kama mungu mbiki. Aha. Munarani oye. Oye. Mungu mbiki. Bala moyo tutarudi hapa. Alafu mimi naenda katikati tukata kwenye dance. Kwa hiyo naomba tena kitu moja. Pia mwezi, pia mwezi na mimi na sisi tukaranga mbaya sana. Asante sana kwa kuwa na mimi.